What's up, your tribute to girl Muhanji Odrum Sanga, and I'm here with Seo. Yeah, so I was in Chogoria Girls High School. Kenya Boys. Yes, sorry. Yeah. Very lazima, sorry. Lazima. Alafu niko na njaa ndo maana nakula. Yeah. So we will go through a series of questions to cover our high school experience. So I was in Chogoria Girls High School. With Kenya Boys. So what shoes did you wear in secondary school? Kama ni loafer, sema ni loafer. Kama ni bata, ni bata. Usof Sharanda. Sasa. Pale kwa mwa. Juu babi liko nilichapa. Ndingana bata na loafer. I'm going to go to the hairstyle. Does it matter? Spoon pendants pattern. The trends that were in high school, like when you were like this, like what one about you? Yeah, she goes like Mungu wana sister. Sister for high school. Was a sister school. Kona diwa sa. Jana ni ha ha. Juko na sister. Kona sister. Nela sister. Kona nela connect kona wacha. Pelu pelu. Na pia unaongea na after na juu mabishi wa sister yako. Si trends ni like ukiwa na boyfriend wewe unatiwa. Like ukiwa in a relationship. Kwa bad girl. Kwa bad girl. How did you wear your tie? Tie yako ilikuwa like ndani ya sweater, nje ya sweater, ama huku unavaa tie at all, ilikuwa fupi. Sio unajua ndanavuta sindiri yako ya high school. Jifanye tu hapo. Nanapiga rada kiuteki wazazi waone hii video. Tenga wazazi uko hapo. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the group of schools.
sisi. Kwanza ujeka meatball zako hapa. Tunashabikia samosa zako. Wewe relax. Mimi kwa tunaweza kuloko chini tukitoka shoot second half. Shuma mimi kimepigania hapo. Mhm. Niko naenda tu. Mimi nilikuwa anything yenye inanipeleka fani. Bakeo, futa, volleyball, YCS, anything. See you. Bora watu wanaenda nje. Nico, did you sell stuff for favors? Like food? Like nasema, if you are given like mayai, unauzia mtu mayai, akupe dumu. Sasa sisi, kuna trade kama hizo, lakini sasa, mtu likuwa moro, kupata the ile place fee ya nini, kutema entertainment. Yo let's move the bike. Like kulikuwa na pangwa. Kulikuwa na sisi hapana but sasa kuna ile like easy to eat. Hizo sisi hapa mbele zinatikana kuuza kwa self line. Like this form. Mafumu ndio anatokea hapa kwa ndani kwa kuvivo. Sama form 1 mko mna kuko tuma. Kati hiyo time kale kato. So unasikia tu sauti sauti unaona tu rangi rangi. Na kuna shit. Lakini sasa sijui ujinga ilikuwa wapi yani shule ilikuwa na pesa ya kubai TV. Mko inaona priority. Lakini imeinvest kwa nini PA? PA na pinka kwa kila most of the time. So umekuwa surrounding speed. Na pia maboy like you guys like speakers a lot. Ndio tena kwa kupa screen. To speaker. Like you guys are like do I think you should let them in? Like you need speakers. No, Joa, if it is a girl school, like even basic speakers is okay. But she's just like functions ndo wanapanga like. Joa say wanapenda zile bigi bigi. What phone do you have? Phone number is what? Kali, katumu karibu 310. Na kali potea vibaya bana. Nilikuwa na phone. I think ni form 4 nilipewa. Tule tu techno tudogo. Tukumbuka. Tule tuko na air balloon. Miss next nilikuwa naipendeo game hiyo. Okay, tayari. Hiyo unapeleka kwa mtu unakula kula hiyo. You remember how Facebook back in the day? It was like a big deal. Even cybers, like mnapanga line kwenda cyber. Ngie Facebook. Hadi computer room. Hadi mnapigania. Wow. Ukipata kadem Facebook wewe ni mbori. Kufriendiana, tunani ameni friend. Na boyfriend ya msee akiku friend request, inakuwa like a big deal. What music did you listen to? Ilikuwa time ya Maraga. Ni watu lazima ungezicheza tu shule. Example. Kama za Cecilia za before. Zile za washroom. Hai, ndio kusikia washroom nivo. Nivo, kuna amka tu. Kwanza likuwa na jizo siku ya uzuni. Kuna kumepikwa mabinzi hivi na mawivu.
The slang you used back in the day. Like, we used to call bread ngoro. Like, what else? We like code name. So, since the code name Mode got a party. Mode. Because I'm a Mode. Mode, you want to call nicknames, banner. So, come a party after you do any code name deeds. Deeds. Diggs, D-I-G-S. Jomse. Nangara. Akuwa nangara lafu alikuwa mse mrefu. Alikupata kwa kuwari. Kuna kukamu kwa zingine. Kuna kikuwa na kakama ini ni ya kwa mjimba. Jembe. Ijembe. So akuwa kwa goto, lazima mkune kui hawa. Mjeta. Kwa mabu is Diggs. Are you scared of your elders from forests, from trees? Not really. Kind of kona. Kona bullying. Kona bullying. Ooh. For some weird reason. Yeah. Yes, the kamaki na layo to na wanakaa kwa graveyard. Ah, kuto ni kwa imeisha. Okay, ni kwa naskri ya tu. Kama from fall ni ambia. You were the first national class. Like, why did you guys like? Your time sisi tukiingia. Ilikuwa ile time bullying ilikuwa rampant mpaka kuko na watu walikuwa mjua the previous year. So, shule tu kama ilikuwa maisha za kuishiwa kutakuwa na bullying. Like mental health. As because I recall the first national class, head teacher kwa andaka shida shida la sisi. Like from four to watu nini watu bully. The other reason pia chwe tu kwa na bully ni good rest wa walimu solo. Na walimu kaza kama mmoja walikuwa mtanzo walikuwa ex-military. So I'm not going to search kind of teachers. Damn them, they're going to bully us. We're going to jump up and shoot them. We're going to be a terror. I remember that family. What did you get into after school? Like, you know, what you like? We're going to end up home direct. So this is not just play. Kuna pili mketembea kipeke ya kwa timu toke huko Juko place katikati ya kamsiru na wali. So mpua mna kujua na wazae. Ni inga mpua kujie. Sio nikuwa high school kweli. Usikie. Ama utumwe. Ama utumwe na basi ya shule. Place. Kama Nairobi. Basa ilikuwa fumu ilikuwa. Kaya leo na unafunga. Ndiyo guys kumanja. Like mna kipa like the whole day. Tukulua late mimi. The next day ilikuwa ndo day ya 4. Mepamba na kama kawa. Yo tembo ndo kitu njua tu hapo. Mbuka day ya mbuka. Hapo ulo. Hey yo day mba. Now. Na yo nao day mbuka. Hey ni yeti. Livana nikajambia. Hey si tayo kunya pombe. Mbuna watoza kunya pombe na nikali. Mbuna watoza kunya pombe na nikali. Mbuna watoza kunya pombe na nikali. Just finish and join us. Mia, shule home. Home shule. Akula ati tutafuta vitu huko katikati. Okay. Like, sikuwa na divert. Like, from shule to home. Where did you sit at the back? In the back? Like what men are men? So still not like. Oh, the jacket come back and say true. Still. For you, man. You can't help because you are going to get up and be. No, don't care about the body. Body, body. You do this, you but you gonna be. That's not me. Black back to the proper. Me, I'm gonna come. Carry on. Like the last week. Hapo juu sitaki kelele sana. Na tena sitaki kunyamaza sana niko tu hapo. Like during lunch time, what were your activities? Sikupula. Unafanya nini jile? Hiyo time ni kuskramu kule bana. Ukichelewa chelewa na vishi za chakula. Sio kwani lunch time yenu ilikuwa how long? Sitoka 12:30 mpaka 2. Kumbuki, mimi kitambo ni kitambo. 12:30 to 2. Lakini yetu,
walikuwa na window fulani na sasa shule nikwambia nilikuwa nitaki military window fulani na wana serve food ukifika past hapo naweza request like my wife kule chini na kaugali kamungua kuko kada roho ni bio huko bad after kula kuna beza kuchini ndio mna chini kule lakini kwa kana mmoja pia ni issue. You're supposed to be reading. You're not going to take a music about it. Bleeding. Like when I lay a locker. Have you ever seen a single outfit? Like what? Like Leo. Sio msamisha rada hii high school experience yako. One. Nani mimi nilichatishia mode. I don't know. Like us is better, like your parents. It's better to cut with them than parents quit one. Parents quit one, mama angu kwanza angi anazafunga tu boardroom. Akuanzishie tu wapu. Nisi bado lukona kumsida hii shule kumbali. So watoto kwa kumita usuwe hii lukua kazo. So anaza kwekea tu, hadi visiting room. Kwa zea, mbele kwa sana hindi sa hindi tako. Ndazo kwa tabu mkachikachi sana. Na kulikuwa na ile group punishment. Eh. Na kunatandikwa wote. Kwanza hiyo yetu ilikuwa mbaya kwa group on both sides. Walimu ni group na nyinyi ni group. Alafu mnaingizwa kwa kwa hiyo hiyo. Oh, like students, mother sisters, we are doing this. Alafu hapa like kuja. Wewe atawila tawila. Eh, alafu sasa kuna mmoja mwenye ni physical solo ile kuna kujitetea. Mwenye ni kiboko. Kwani kuna kugongwa ngumu. Eh, uko na kama babae. School bana. Alafu sasa kulikuwa na nini? Wanaweza amua na kufunga ile staff kumsiepe. Msitoke nje. Sasa mnapigwa, mnakuwa ni kwa staff na kwa mnaweza pumzika kama mtoke. Hiyo tena muonyesha place bomu ficha kile lakini mwenye mtandiko umechanganyikiwa hivyo hata mkomoni hiyo kiplesi. TV shows like kulikuwa naona wale in school. Cartoons. Unaangalia cartoons. Wewe. Chogoria guys. Wewe ndio kama kupandishia. Wasichana wa jokes. Wewe uko na cartoons. Animation. In school. Kama ni gori ni gori. Ndio mseso. Chokora cartoon. Eh. I don't know. What's like moving in kopoa like a tubagui. Kuna meletra mbaya kuna binadamu. Actually hizo for real. I'm kwa like naonanga kwa boys schools like their days are designated to yangoma. Eh ngoma ilikuwa like sasa sisi. Pakache. Eh ndio kwa yangi za kitabu. Ingatimu ilikuwa ni saa 3 na nusu. Taza ndio nimeosha mkalani. Na kwetu amko mnaamsha na nini? Nipaje. Basi kaza yetu ilikuwa pakache. Lakini hizo hizo mabeli. Sisi mnaringiwa bell form amke. Siku tu mbara. Thank you watu wengi mnaamka kama hivi. Alafu una feel aje ta. Mzee utai feel tu. Like kuna kelele kuna anything. Zi. Wa. Mimi nakumbuka kwanza nikiwa form 1 nilikuwa nimekuwa. Na una hiyo cubicle ya kwanza kwa mlango. Eh sasa hapo. So day 1 na wako. Wewe ndala lakini kasikia tu next day asubuhi. Zikiachwa tu hivi amka ushie.
Lala. Try your best. Whatever you land on, it's your best. Now, see, assume campus that it's easy. At you kundo unakuja ku breathe. Tipo ndo watu wala ni take first. Ni rahisi kupata D. D ndo takuwa mini yako ile. Alafu utauta kwa mbana, sutakuwa unabambika na D yako. Awa sewe walikuwa... Kupata D mse. Na awa sewe walikuwa na wambia like ati campus ni rahisi walikuwa nafanya education. Ju education ni rahisi unaenda tu kufanya science. Sasa kama unataka kuwa lawyer, sijui nini hivi. Hey, fomo ba. Kule huko ni vitabu, bro. Na kizungu sasa huko nataka kuwa lawyer. Hizo rules. Till next Friday. Peace, like, comment, subscribe. Bana, msikose subscribe channel ya Mwanje. Peace.